Ayoni shy, brother. Nambi, kama vipi? Kama kawaida nambi. Sawa. Yaani kwa sawa na baba. Pendeza bro. Hatari kama kawaida. Kama CD bro vipi? Ai nimetoka zangu nimetoka zangu cinema hapo kwa cinema. Cinema? Eh. Unaangalia movie? Ah sana, mimi naangalia sana movie. Tena naangalia movie za kibongo. Wow. Eh, yani naangalia movie za kibongo, naangalia tamthilia za kinyumbani. Sawa. Sasa hivi wasanii wote unajua tuko vizuri. Sasa. Nakuta watu wako wako Azam pale, ungeona kwa DSTV. Sasa. Naangalia tu wasanii wako mpaka raha wasanii wa nyumbani. Na enjoy. Lazima ongeza nyumbani kwa sababu najua Kiingereza leo kinakusumbua. Mimi Kiingereza najua. Sema tu sipendi sana kujipa promo. Ila kazi za nyumbani napenda sana kwa JB. Hebu niambie vipi kuhusu bana Nigeria, vipi movie za Nigeria? Shida ya movie ya Nigeria ni kwamba movie zao. Yeah. Kipindi hiki cha mvua hiki. Ndio. Wananikiraga utasikia oga. Eh? Oga.